Sawa tu. Haya. Mimi niko sawa, niko kwa kanisa hii, kitu imeombewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ninaitwa Silvana Zosoro. Mimi ni mbunge kutoka Kisii County, South Mugirango constituency. Na kwa sababu kuko na pressure ya wakati na mumesikiza maneno nyingi, mimi sitaongea mingi leo. Wakati nilikuwa nakuja hapa Kirinyaga nilikuwa nimeogopa kidogo. Hata wakati nilikuwa naingia kanisa nilikuwa gari yangu iko nyuma kidogo. Kwa sababu niliambiwa, kwa sababu governor wenu hapa amesema hii ni county ya Raila Odinga, nilikuwa nimeogopa mawe. Na nikaogopa nikiingia watu watapiga gari langu mawe. Lakini nimekuja na nimepata nyinyi ni watu wapole, na nyinyi kumbe hamko huko, tulikuwa tunaona TV tu na tumejua ukweli leo. Wahubiri pia wamezungumza hapa akiwemo Pastor Aisha, kwa sababu leo nimejua wewe ni mchungaji. Asipo dance atakuwa mchungaji tena kabisa. Katika Biblia hiyo tu, kwa sababu hata mimi nataka kuendelea hiyo sequence. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Jonah. Jonah alikuwa na Mungu alimtuma aende Nineveh. Jonah alikataa. Alimezwa na samaki. Our president was given a mandate. Mungu alikuwa anamtuma aokoe watu wake, watu wa Kenya. Kulikuwa na indications nyingi sana ya kwamba hii direction ambayo unaenda sio mzuri. Lakini yeye alisema hapana, mimi ndio najua. Sasa samaki amekutapika through BBI ya kutupwa kule kotini. Na kwa sababu samaki amekutapika, it is not too late. It is not too late. Kwa sababu wakati uliambiwa uende Nineveh, badala ufuate hiyo njia ya Nineveh, ulitoa mheshimiwa senator Kihika, kiongozi kutoka Senate. Ukatoa Osoro committee, ukatoa watu wote. Sisi wote wenye tulikuwa tunamwambia ukashika Rigathi Gachagua. Enda Nineveh unashika Rigathi. Enda Nineveh unashika Ndindi. Enda Nineveh unashika hii. Sasa ndio hiyo samaki imekutapika sasa ndio hiyo sasa. You can be able to see that. Na tena ile tu kitu nimegundua kwa hii story yote is that as a country we've got inherent energy. Ile energy nimeona kwa viongozi na ile pesa mingi iko hii Kenya. Haki ya Mungu leo acha niswe. Kenya si nchi maskini. Hii Kenya iko na pesa mingi. For the record, it took a single day kupea MCAs pesa. It took a single day, kutengeneza committees kila mahali. And it took 17 billion shillings kuweka committee ya watu 11. 17 billion, committee ya watu 11. Yote hatukuulizi, lakini kuna kale kamebaki kidogo. With the same schedule ambayo tuliona ikiwekwa kwa schedule ya BBI itaenda hivi. We request tuwe na schedule ya vaccination with the same amount. Tuwe na schedule. Kuanzia kesho tuambiwe watu wataenda Kisii, watu watakuja hapa Kirinyaga, wanaenda kufanya vaccination kutoka kwa kijiji. Na sisi nimesikia viongozi wakisema mheshimiwa arudi nyumbani. Sisi ukianza vaccination, sisi ndio tunakujoin. Tutakuja hapo na tutafanya mobilization, tutaleta watu pamoja tukujoin so that we look forward for this country. Na si ile ya kifua. Na tena ishaonyesha na nyinyi mshajua. Hakunanga kitu naitwa kifua kwa hii Kenya. Unatumia kifua my friend, kuna vitu zingine. Unatumia kifua kotini, kuna jamaa atakataa. Unatumia kifua kila mahali, kuna mtu atakata. Wacha hii maneno ya kifua. Sasa miezi 10 imebaki. Sasa na wewe tukitumia kifua ukiwa nje utakuwa wapi? Wacha maneno ya kifua. Tuende pole pole na tuweke viongozi wote pamoja. Ama namna gani? Asanteni sana, God bless you. Asante sana. We have Honorable Alice Wahome. Mpigieni makofi tafadhali. Ndurenda juge udhuru wa governor. Your Excellency.